kama vijana kitalent tu. Leo amepromise nini na amewapea nini? Leo amepromise tu watatusimamia kimuziki, tutachezea mavideo hapo, na amefanya kweli. Tunashukuru, tunatambua governor juu kabisa. Okay, mimi ni tu wasimaji things, jina yangu ya stage, jina ukweli ni Anto, Tony Otiao, natoka Umoje, Umo. Changamoto za muziki ni mingi, kuna makateli bado kwa industry. Na mimi nataka mavijana wajisaidie na vitu kama muziki naona. Juu ni wengi bado wako nyuma yangu, pia wananiangalia, wanatuangaliani kama mategemeo naona. Mimi kwa majina mimi ndo Guzman. Hiyo ndo stage name ya home ni Teddy, Teddy Ochieng. Na niko nataka kuoneshaje my youth watumie tu talanta vizuri. Hawezi tumia vitu mbili at the same time, crime na talanta. So waendelee kutumia talent, tunaweza kusaidia. Na Kanairo governor ni mjamu, hakuna governor ya za kwa naku mwingine. So shukran kwa Mr. Governor. Blessings. Kwa majina ni Militant. Kwa mziki mkuu ngumu tu kiasi, lakini governor rejo tumekuwa ni mtu anatambua mavijana kutoka kitambo na mtu wa kusupport watu. Siku ya leo tumepatana, hiyo ni dream, imekamilika. Tumekuja tukisema jo, siku moja tunataka tukupatana na governor mwenyewe jo. Jaribu hata kutushikilia pia na siku ya leo nyote tuko na yeye na tumeshukuru sana. Na Mungu tu endelee kumbariki. Ni na kupromote. Unajua ukiangalia nchi jirani kama Bongo, TZ Tanzania, unapata wasanii kama kina Diamond, kina Alikiba wanaendelea ku hit. Kama zetu Tanzania wameingia kwa industry internationally, worldwide, kila mahali wanasikika. Why sisi hapa Kenya na tuko na talent. So si hawa peke yake, tumesema tuta promote wasanii wote kila mahali. Hawa wanaenda Madhare, Dandora, Dagoretti, kila mahali tuna promote talent zao waweze kujitegemea. For example, this is a very good case. Tutawekea ofisi, studio yao. Wametaka laptop vifaa wana, we promote them, tuta patent jina yao, wakuwe wanafanya agreement za kuperform na corporates na various ceremonies kila mahali. So aja yangu ni make sure Nairobi during my time, my administration to support talent ya wasanii wote Nairobi. Amaze wata mdole pamoja kachitambile. Good. Guruma. Kanairo. Ya Mungu. Nyote ni mafana, mbona pigwa nao sana, sikizeni kwa makini.